Mapokezi ya mbunge wa Jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro katika kata ya Kasulo eneo la Benaco Wilayani Ngara mkoani Kagera yamekuwa ya shangwe katika zoezi la ugawaji wa TV kwenye kijiwe cha Kahawa Hali maarufu Bunge la Kahawa. Mbunge Ruhoro amepokea changamoto kutoka kwa wananchi na kuzitolea utatuzi. Samia oye! Mwaka jana nakumbuka niliomba serikali tusaidie ujenzi wa nyumba ya wakandarasi, yani engineering house, ijengwe kwenye kata yetu ya Kasulo. Baada ya kwa nimeomba, Mama Samia aliridhia, alitoa fedha shilingi bilioni 153. Fedha imeshatolewa, ujenzi umeshafanyika na ujenzi wa barabara umeanza. Kazi niliyobaki nayo ni kuendelea kuwasemea na kuwapambania ili watu wengi wapate kazi zaidi kwenye ujenzi wa hii barabara. Kwa sasa baadhi yetu tumepata kazi lakini wengi hatujapata kazi. Nimepanga kufanya kikao na kampuni hawa wa China nihakikishe kwanza nimeambia waniletee orodha. Wananchi wangapi wa Kasulo wameshapewa kazi? Wangapi hawajapewa? Hii Kasulo inakuwa. Tunataka kuweka barabara nzuri ya rami hapa. Tunataka kuwafungia taa za barabarani. Hapa patakuwa panawaka kama inavyowaka Dar es Salaam. Tutafunga taa za barabarani hapa. Lakini kuna wapita njia wanapita hapa. Kuna watu wengine majumbani kwao hakuna TV. Niliitikia ombi la diwani wenu niwaletee TV. TV nimeileta inchi 50 hiyo hapo. Lakini kuna Mtanzania mwingine yuko hapa hajawahi kuenda Kahawa. Hapa kuna bunge la Kahawa. Akizungumza kwa niaba ya wananchi, diwani wa kata ya Kasulo Mheshimiwa Yusuph Katura amempongeza mbunge wa Jimbo la Ngara kwa namna ambavyo amekuwa akishirikiana naye katika utekelezaji wa miradi nufaishi kwa wananchi na kutoa TV katika eneo la Benaco yenye lengo la kupata taarifa mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa mbunge, nikupongeza na kukushukuru. Wazee wa Benaco, wazee wa bunge la Kahawa waliniomba. Bana, tunaomba tupate TV ya kuangalia taarifa ya habari. Huu mji wa Benaco unakuwa, lakini una wageni kutoka sehemu mbalimbali. Wengine hawawezi kuingia kwenye zile kumbi ambazo wanaonyesha TV. Hasa mipira na taarifa ya habari ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na madereva wengi wanapita. Sasa nikaona hii jambo, nikaona sasa nilikubebeshe. Lakini ndugu yangu kakubali kunibeba. Mbele ya raiki nikushukuru sana, nikushukuru mno. Kwamba sasa hayamu yamekuwa TV letu tumeliona na tumelipata, tulishangilia kwa makofi wote. Na Mungu akubariki. Kwa upande wake, diwani viti maalum tarafa ya Nyamiaga kutoka kata ya Kasulo Mheshimiwa Zawadi Cosmas amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuleta miradi na kupongeza jitihada za mbunge Ruhoro katika utendaji kazi wake. Mheshimiwa mbunge wa Jarara anaendelea kupambana. Mimi nakumbuka alivyokuja huko aliongelea sana na maji. Benaco hapa maji yapo hayapo? Hizo zote ni jitihada za Mheshimiwa mbunge. Lakini sisi tulioko huko sasa tunaendelea kusema kwamba Mheshimiwa mbunge atupelekee salamu zetu za dhati kabisa, kwamba tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na wewe kutetea haya ambayo tunayaona. Kwa kweli miradi ni mingi. Ni mingi na tunashukuru. Nao wananchi wa kata hiyo waliokusanyika katika mkutano wa hadhara eneo la Benaco kwa ajili ya kumsikiliza mbunge wa Jimbo la Ngara wametoa changamoto mbalimbali ambazo zimeweza kujibiwa. Ukiangalia Kasulo pote Dembo imekuwa kero. Kanapa kama yupo hapa hawafai wakae Ujitahidi hata usaidie utakapokwenda kuongea. Sababu diwani huyu ambaye ni mwakilishi wako amejaribu kutuletea hata watu wa Tanapa.
wamekuja hapa wamejaza fomu, sijui wamefanya nini. Na kahawa tumenunua sisi. Nikikupa hesabu tu ya kujua kwamba kweli ni kero. Wananchi amenunua mpaka tochi. Tochi chaja yake ni shilingi 500. Tochi 20 tu shilingi 1000. Kwa mwananchi wa Benaco ambaye yani huko huko vijijini analima, kesha apeleke watoto shule. Ukihesabu shilingi 500 kwa tochi 20 ni shilingi 1000. 1000 ukigawa au ukizidisha ni 300 kwa mwezi. Mtu anashindwa kununua hata viatu vya kupeleka mtoto shule. Atatoa 300 za kulinda tena. Tulikuwa na mikopo, tulikuwa tukichukua halmashauri mikopo isiyokuwa na riba kwa ajili ya kujiinua kiuchumi. Mikopo ile ikawa imeondolewa, ikarudishwa benki. Sasa sisi wakina mama hatuna pa kutoa pesa ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Mwaka 2021 nilileta wataalamu wa kufundisha teknolojia ya kutumia pilipili kuzuia tembo kuingia mashambani ambayo inaitwa chili fencing. Nilikuja na hao wataalamu, tulitoa mafunzo. Naomba wananchi muendelee kuyatumia yale mafunzo tuliyowapa, mtengeneze pilipili kama mlivyofundishwa, muweke pale ili tembo asiingie kwenye mashamba. Moja, mbili, kwa mashamba ambayo tayari yameshavamiwa, utaratibu upo wa kuripoti kwenye serikali ya kijiji, kuwasilisha taarifa kwa mkuu wa wilaya na kwa mkurugenzi, ili hawa watu waweze kuja kulipwa fidia. Ombi langu diwani, naomba watu wote ambao mashamba yao yameharibiwa na tembo nipate orodha ama takwimu ama nyaraka za madai yao, ili napokuwa bungeni Jumatatu Dodoma nifuatilie malipo yao, walipo fedha zao haraka sana za fidia. Kama nakwenda kulifanyia kazi, tutafute mwekezaji mmoja aweze kujenga jengo linalofaa kufungua tawi la benki, ili na sisi hapa Benaco tuweze kuwa na benki yetu. Hili nakwenda kulifanyia kazi kwa sababu Benaco hapa kuna matajiri, wengine wanauza maziwa hawana pa kutunza hela, wengine wanauza ng'ombe hawana sehemu ya kutunza hela. Hili nimelichukua ni mtaji la msingi, nitawapa mrejesho baadaye huko mbeleni. Juliet Maisha, Ngara TV.